Hata kama mke unaye mzuri kasoma vizuri, iba ilmu. Siseme mimi atanisomesha mwanamke, mimi mwanamume mzima nikasomesha na mwanamke vitu anavyomwachia kusomeshe. Kaa tena utapata vitu vizuri. Umeoa mwanamke ana ilmu, utapata ilmu, halafu na ndani yake utapata mahaba kwenye ilmu. Sijui hata kama mtamaliza angalau mistari miwili mitatu, maana kwanza kisauti kinakuvutia. Basi hapo mume wangu kala Allahu taala subhanallah la ilaha illallah kala Allahu kala Allahu taala unaide. Hebu rujia, sijafahamu. Ushafahamu lakini hebu rujia, sijakusikia uzuri kidogo. Ndio kaambua mtu kusomeshwa na mkewe, bwana kazi ipo. Au mtu kumsomesha mke mara naye atakwambia, na mimi sijafahamu, sijafahamu. Mashehe wengi ndio ukakuta kuwasomesha wake zao, utaona shehe mzima msomeshi mkewe, pana kazi. Ndio inapotakiwa kwa mume amsomeshe mke, sio lengo la kumwoa umpe vyakula tu. Kama hujamsomesha mke, una deni tena una dhima kubwa sana. Lazima mke umsomeshe dini. Sio kazi kumnunulia maguo tu, akawa na kunenepa mlangoni apiti, mletee bata, mletee nyama. Wewe kazi kupeleka nyama tu basi, na kujipeleka wewe mwenyewe tu basi. Lazima ilmu iweko majumbani, ibe ilmu. Hata kama mke unaye mzuri kasoma vizuri, iba ilmu. Siseme mimi atanisomesha mwanamke, mimi mwanamume mzima nikasomesha na mwanamke vitu anavyomwachia.